vijana, tena ni mtetezi ya vijana. Kuna mahali imefika ambapo bwana Nicholas amesema ya kwamba imefika wakati hii financial bill, kama kuna wale wanaenda kusikia ugumu ndani ya hii financial bill, ni askari yule ambaye alikuwa anatumiwa na William Ruto kutupiga, kutuua na kuhujumu tenda kazi ya haki ya wananchi. Pili, wale waliokuwa wamekaa wenye biashara ambao wameona kwamba wao wamefika, wanakula, wanauliza mmefanya maandamano mmefikia wapi? Wao wanaenda kujuta kwa sababu gani? Mali zao na biashara zao ambao wanamiliki inaenda kunyolewa. Ya kwamba ni lazima walipe tax mara tatu. Lazima peke yake. Lazima walipe KRA. Pili, lazima walipe license. Tatu, lazima awafanye yale matakwa ambayo serikali hii ambayo inataka. Nataka kusema hivi, mali imefika, hatutaki maneno ya kuongeana. Sijui tunasiita, sijui dialogue, sijui bipartisan. My friend, kama Obasanjo, the former president ya Nigeria, muizi kateli mkubwa Afrika, amekula Nigeria, imebaki mfupa, ndiye anakuja kuweka makende zake hapa Kenya, anataka kusema kwamba anapatanisha Raila Odinga na Uhuru na William Samoei Arap Ruto. My friend, tunajua yale mali vyetu inatufinyia, sio wao. Mali imefika. Mimi naambia Rais William Ruto ya kwamba ulisema ya kwamba unataka kutukalia ngumu, ulisema jana. Ninaomba ya kwamba tukalie ngumu zaidi. Sisi pia tunakukalia ngumu mpaka konde bila kulipa tax. Nikusema hivi, na hii munisikize, hapa Kenya sio mali ya Nigeria. Ninarudia, sijali nani aleta Obasanjo hapa Kenya. Obasanjo ni cartel. Ninarudia, hiyo ni mimi kama kijana, sikuli kwa kiongozi yoyote. Obasanjo ni cartel. Fuata historia Obasanjo kama alikuwa rais Nigeria. Viwanda zote ya samaki ya Nigeria huyu cartel yanauza UK. Huyu cartel ndio mwingine ametubebea, ameleta hapa Kenya. We don't need Obasanjo. Hadi tengeneza kwao, kuna Bokarami inashika watoto. Kwa nini haya hajatatua? Mbona anakeleta mapua yako tatua shida hizi ya Kenya? Mali imefika. Na wale wabunge wamepewa jukumu ya kufanya kazi ya zao na wameshindwa kutekeleza. Sisi wenyewe kama wananchi tutatekeleza sisi binafsi bila wao wabunge. Sisi wenyewe tutatekeleza without hiyo wabunge. Kwa sababu wamefikiria kwamba wao mali imefika wataongwa. My friend, raundi najua itarudi. Na itakuja. Itarudi maandamano. Aidha baba wafanye handshake ama wasifanye. Almradi tu kama unga itarudi hapa chini iuzwe 100 2 kg, petrol lita moja iuzwe 130, sukari kilo moja iuzwe 70 bob, kama serikali ya Uhuru Kenyatta tutamsikiza hii handshake zao. My friend, nataka kusema hivi, wewe tukalie ngumu juu ya magari. Na niko na huruma na uchungu mingi ya kwamba wakati wewe umesimama unapiga makofi ya kwamba rais anakuambia kwamba nitawakalia wale wajamaa kwa ngumu. Kwani kuna Kenya ya UDA na kuna Kenya ya Azimio. Ole wenu. Mimi sijanunua, siko kwa sako ya magari. Lakini hizo vitu zote ambao unaona gari lako yenye uko nayo unaenda kulipia serikali William Ruto. Sasa sijui wakati unampigia makofi, wewe unampigia makofi katika ndani ya kaburi yako. Unashangilia he, pole, asante sana, asante sana. Ani unacheka ndani ya kaburi. Kuwa na akili kama Mkenya. Haujaambiwa wewe hujasoma hii financial bill ambayo inakugandamiza kama wewe mpigaji makofi. Ani unapiga makofi ndani ya kaburi yako. Unasema kwamba utakalia. Raila Odinga hata kikalia miaka 40. Hako na mali, wewe kuna nini? Kere ya gari utanunua. Unapigia makofi takaliwa Raila Odinga ngumu. Hiyo kukalia Raila Odinga utanunua naye gari. Imefika makati ya kwa nakuambia free. Wenye nyumba, sitaki kuwataja. Wenye magari na wenye mali. Kuna mtu moja mtafuata. Uhuru Kenyatta. Na kama mtasikiza hii regime
ya ndugu Yesu Kristo, toka nitoke. Mungu alishuka, akachagua mtoto wake, na akarudi binguni, na akampea nguvu na mamlaka, Commander in Chief ya Kenya, hata wakalia nyinyi ngumu. Ani rais anajaribu kuambia Mount Kenya kwamba, nyinyi amunipati. Akisema anakalia ngumu, anakalia wale wafuasi wake ambao wako na biashara, wako na mali, hao ndio wanakalia. Wapi mali Raila Odinga wanapatana William Samoei Ruto? Hakuna. Wakati anasema anakukalia ngumu, ni wengi anakukalia. Utamlipia tax yenye ujui anafanya. Utakutolesha kodi nyingine yenye ujui. Kama nyumba ni yangu nimejenga, nimelipa land rate, ninalipa stima, ninalipa maji, lakini hii nyumba pesa ambayo ninatoa kama ni 1100, rais ananiambia kwamba pea nimpea 15%. Kwani namfanyia William Ruto kazi? Alafu wewe akikuja kwenu unasema ha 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 anakalera ile ndio ngumu. My friend, endelea kucheka ndani ya kaburi yako. Siku ambayo utajua wewe ndio unazikwa, ndio unajua oh Raila Odinga kuja unisaidia, na Raila Odinga wakati huo atakuwa ameenda ngambo na atakuwa anarudi tena. Asanteni sana.